koloni maze. Yo, come now. Ndo msani hapa. Ndo ule msani maze. Fred the poet. All the way from Nigeria. He's in the building. Hapo sana. Eh maze, sisi ni ma local tourists. Ndio nyabangi. Hii tune mam ni pay hii. Oh, ai. Hapa tuko mama wango kioski mkikope. Mama wambo yani mama wambo. God akubless bamba kwa usishangae yani. Mama wambo tu ndio unaweza pata chakula 50 Kenya manze. Bwana. Nadati. Na ushibe. Sani mzima. Hey. Fred the poet. Shooting of the preacher video shoot. Na ndio imeanza. Ay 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 hapa kwa mwambo kiosi bandazi unasema chapo eh maso simalize unakula another one is going to be maza ndo tunaanza prehistoric in the biz bwana kambi kaze inaitwa double monentra. Ungekuwa na gimbal size ungekuwa unakimbia vibaya sana. Tutesa hapa kwa hizi studio, ungekuwa hata amesimama juu hii mti simama hata Zakayo shuka fani pande kwa hii mti mniambie Zakayo shuka. Zakayo shuka, kuna harufu iko hapo kwa Zakayo. Hiyo iko fiti kwa sababu msee anataka kuona unaenda wapi. Unageti eh, like ana ai umse anaenda wapi hivyo. Taki hizo. Ngoja ufike kwa hiyo. Piga ndo nani alikuwa anakuambia kama hizo ma transist hizo. Before even our engagement, what is this country that people with zero interest are the ones going to represent us during that agreement? You see, we don't really know between education and communication which one is the real key. Another real key issue is now we don't, we can't go on with this conversation because the dent in our press is linked. Mr. President, climate change has affected us more than what you hear. Because apart from the solar system, Singoma, see, jua hutu hikna, the likes of kina jua kali, confusing weather, don't really know whether you need flana or flani, drying rivers, drying jokes, drying lakes na dry jokes, kukiongozi wako atanisho nicheze chingia. What is this growing habit of cutting down trees to make paper so that we can write down on paper's effect of cutting down trees? Hey! Yeah. Hey, wase. Peace.
No, man. Elementary. Tunajua difference ya kusema asanti na thank you after getting what you need. Hii peace ni kaa basic need unafaa upempo wako hata akiwa mgonjwa. Akikuuliza stay with me because everything has left. Avang is the only one I'm left with. Even bad days have gone. Avang ni watu na hawa watu ni sisi. Life chilling of us. Chilling out with the one and only Sejo SE Production, manze. Wow. Straight out a Gil Kikope to the world. Elementator to the world. Yes, I. We were here, manze. Ndio tumetoka kushuka to the video, manze. Keep supporting, manze. Chikio ni wasanii wana track. Wametoka video shoot pale. At KINGPIN behind the scenes, manze. Hapo sawa. Follow me on my YouTube channel at KINGPIN, manze. Audio na video. Videographer kam producer sio? Mm. Hapa ndio wana cook. Hapa ina is just a reflection of skills si machine bro. Skills ni wewe. Yeah, skills ni wewe. I watch the documentary. Below her sky. Nasikia sana. Ako na ma videos pia YouTube, ma podcast. SE Production. Right, Uncle. SE Production. Stone Boka, director. Usani bado ni nakuwa fan. Kuna time fulani nilikaa hivi nikaanza kufuata Sejo nikimuuliza, "USE na manshani?" Kila mtu aniuliza, "Sejo Evans." Sejo Evans. Sasa watu wakuja kuambia inamaanisha Sejo, mwingine inamaanisha maanisha Street entertainment. Kuna time by then,